Yo Tanzania, mambo vipi? What's up? Tuko na fundi mkono. Baraka Sadiq. Tuko training KIU hapa hivi. Ana message ya kutoa kuhusiana na uzalendo uliofanyika. Nini watu walichopitia mpaka sasa hivi kufikia hapa alipofikia. Yo fundi mkono, tupe kitu. Kwanza mpaka tumefika huko wachezaji na uzalendo mkubwa sana tunaonyesha kwa nchi yetu. Mapungufu machache tu ya ambayo ndio natukomeshaga kila mwaka, lakini ukiangalia katika wachezaji tuna wachezaji ambao wana talent kubwa, linakuja katika utawala tunaona kidogo mambo yanakuwa na yumba yumba. Kile hayo mambo tukirekebisha na naamini katika hizi nchi za kawaida hapa. Tumeona jana wenzetu wa Kenya, wa Egypt wamezoea kila mwaka wao ndio wao, Arabu wanyifanya wao ndio namna gani. Jana amefungwa na Kenya vizuri tu. Kenya wamefanya maamuzi, wamejiandaa muda mrefu, walikuwa wanajua tournament inafanyika mwakani. Wameweka kempu muda mrefu zaidi ya miezi mitatu. Na tumeona friend match zao, walikuwa wacheza friend match wanatoka nchi moja kwenda nchi nyingine kwenda kucheza friend match. Hadi sasa hatujafanya hivyo, kozi maandalizi yetu yalikuwa yako hafifu sana hapo chini. Mama amepelekea mpaka tunakwama, yani hata kwenye kufanya vizuri. Yaani unakuta wachezaji mmoja mmoja tunataka kufika sehemu ambayo tunataka, lakini inashindikana. Kwa tukiongoza tu kwenye mambo kama haya, uongozi ni mambo gani? Mambo yanakuwa vizuri. Tanzania na wachezaji wazuri. Bas. Soul. Yeah. Nimesikia fundi mkono akisema na yasema. Na hilo kweli inabidi lifanywe kazi. Timu za wenzetu zimekaa camp na siku zote miaka yote preparation ndio inakuwa tatizo. Lakini tukiweza kuprepare vizuri, lazima tutafanikiwa. Hakika lazima tufanikiwe. Wenzetu wamekaa camp zaidi ya miezi miwili. Unatarajia nini? Lazima wafanikiwe. So we need to play. Baraka Sadiq ingia training nini pamoja sasa. Wapi coach? Defense offense. Fire! Stop.